Your Excellency, sisi watu wa Nyamira tumeamua tuko ndani ya UDA na tunakushukuru kwa kufika hapa. Watu wa Nyamira wamefanya deliberate decision kwamba tutakuwa ndani ya UDA. Na tumekubali rais wetu ni William Samoei. William Samoei. Na tunajua wewe ndio unajali makina mama mboga. Wewe ndio unajali vijana wetu na utafutia kazi. Wewe ndio unajali kumaliza umasikini. Wewe ndio utamaliza maneno ya vitandawili Kenya hii. Tupatie huyu nafasi ya kipekee, tumweke mbele 2022 awe president wetu, inji yetu iunuke pale kupeleka wale wako chini na wao wakuje juu kidogo. Hayo ndio maoni yetu. Trickle down effect has been assailed by an impervious rock. Kwa hivyo lazima tutopee kutoka chini ndio Wakenya wengine wakuje tu. So that Kenya is an even or a fair society. That is my position, and for that reason alone, I shall forever stand with my presidential candidate, William Samoei Ruto. Na commander in chief of the armed forces, Sir Kenya Musima, atakuwa William Samoei Ruto. Tuenzi pin, sisi wote, tuamuka asubuhi, tuende tupigie hasa na kura aingie state house. Wewe umesema unataka kuanzia mama mboga, na mama mboga ndio kazi iko. Vijana unasema unaenda kuwafanyia. Sisi tumekukaribisha sana, tunasema tuko nyuma yako, tutasuguma gwili paro mpaka tukufikie state house. Ni wangapi wanahakikisha tunafikisha William Samoei Ruto state house 2022.